kama tumepata. Pongezi kwa DAWASA kuboresha miundo mbinu na utendaji wa kazi. Mitambo ya kisasa, hakuna shaka, ni wajibu wetu mimi na wewe kulipa bili kwa wakati. Imagine you have lengo ni asilimia maji na uhalo kwa kila kaya. Karibu mpenzi mtazamaji wetu katika kipindi hiki maalum cha DAWASA na jamii. Kwa siku ya leo tutaangazia kilele cha ziara ya bodi ya wakurugenzi wa DAWASA, ziara iliyoanzia Kimara, Bonyokwa, Segerea na Buza, maeneo ambayo yana miradi mipya ya usambazaji maji inayoendelea ikiwa katika hatua za mwisho. Mara baada ya kutembelea miradi na kukamilisha ukaguzi wa maeneo hayo ya miradi mipya, ziara iliwapeleka wajumbe wa bodi ya DAWASA moja kwa moja kwenye mradi wa jamii wa majitaka eneo la Twangoma. Huu ni mradi wa mfano ambao unachakata majitaka kwa kupitia mimea asilia, lakini hutoa gesi, mbolea na maji kwa ajili ya umwagiliaji. Hapa ni msimamizi wa miradi ya jamii ya majitaka, Charles Makoe, akielezea hatua kwa hatua jinsi mfumo huu wa kisasa unavyofanya kazi. Huu ni miongoni mwa mitambo midogo ya kuchakata majitaka ambayo tunaiweka maeneo ya pembezoni kwa sababu ya kupunguza load kwa ile treatment facilities tunako katikati ya mji. Tunaiweka pembezoni kwa sababu ya kupunguza distance. Kupunguza distance unapunguza cost. Lakini vile vile ni teknolojia mpya pia ambayo byproduct pia inaweza ikawa na faida. Kwa hapa tulipo Twangoma, hii ni one of facility na magari yote yanamwaga pale mwanzoni hapa. Hapa ndio kuna suction chamber ambapo yote yanakuja magari yanamwaga. Alafu hapa tanki la kwanza lile tunalitumia kwa ajili ya kustabilize flow ya maji kuja huku chini kwa sababu hatuwezi moja moja kuja hapa. Tuna dome kwa ajili ya biogas production ambayo vile vile baada ya sludge kuja chini tunaiondoa, tunaipeleka pale kwenye ile banda, tutakwenda pale chini kwenye sludge drying bed ambako tutakausha kwa ajili ya mbolea. Kwa utaona wakati wa kudisludge hapa tuna chamber ya control, na ni miezi 4 mpaka 6 kama ina function efficiently. Basi tunaweka hapa, wakati hapa inakauka tunatumia hii kikauka, tukitoa hapa inakuwa ni mbolea kabisa. Kwa process nzima ya treatment inaanza hapa, ambayo sasa hii ni purely anaerobic. Bakteria walioko humu ndani wanachakata ule uchafu, kile kinyesi. Ni bakteria ambao hawahitaji oxygen, kwa hiyo hii iko sealed. Na tuna produce gas kutokea hapa, na kuna pipe ambayo ipo hapa for domestic use kwenda pale kwa private operator. Kwa hiyo tunapokuwa inafanya kazi kwa capacity ya kutosha, tunaweza tukapata gas pia kutoka hapa na mbolea kama nilivyosema. Kwa hiyo ni process ya kwanza. Halafu baada ya pale kwa flow inakuwa controlled, inakuja kwa hizi aerobic anaerobic buffer reactors ambazo ni hizi hapa. Hizi hapa ndio inafanyika process nzima ya kupunguza, maana uchafu tunaotegemea sisi ni organic kutoka majumbani, vyooni pamoja na vyakula, mabaki ya vyakula ambayo energy yake ni kubwa sana. Ku dispose kwenye environment inaleta mashimo makubwa sana kwa sababu ya oxygen demand iliyoko downstream. Kwa hiyo hawa bakteria wanachakata hapa. Ni process huko ndani, kuna hii chamber ziko buffered ili ku retain ile process ya wale wadudu kushum kile kinyesi. Na baada ya hapa sasa, kwa flow ambayo iko controlled, baada ya hapa tunakwenda pale chini. Sasa hii process ya hapa sasa ndio ya disinfect, tunaanza kufanya disinfection sasa. Hii ni aerobic, au bakteria hapa wanafanya kazi kwa oxygen pia. Ndio process yote ya disinfection inaanzia hapa. Na hii tuna the whole process inachukua masaa kama 8 hivi. Kwa maji yana flow kutoka hapa, yatakuja yatahama chemba ya pili. Maana yake kuna vitu vitatu. Kwanza tunafanya oxidation hapa kwa sababu kuna oxygen ya kutosha hapa. Kwa zile gesi zote kama carbon na kwa carbon dioxide zinakuwa oxidized. Nitrogen kwa nitrates, phosphorus ambazo zote ni hazardous gases. Na hii process tuna inakwenda, tuna retain kwa muda mrefu ili kuwe na contact ya kutosha. Lakini kwenye process hiyo pia bado kunakuwa na suspended solids ambazo zimepita huku. Tuna kokoto zile zina trap. Kwa hiyo tunafanya filtration pia kwenye process hiyo pale pale kupunguza zile, kuendelea kuondoa zile suspended solids.
Kwa hiyo tunaposema tunafika huku mwisho, process inafikia mwisho, tunaamini kabisa tunakuwa na maji ambayo sasa yanatoka downstream, yanakuwa kwenye kiwango cha kutosha kudispose kwenye mazingira. Ndio maana kule chini kwenye system hizi unakuta tunatupa bustani, tuna migomba kwa ajili ya irrigation. Sasa haya maji yanakuwa ni salama kwa maana ya kuweka kwenye potabilization kufikia kule chini. Kwa hiyo in short hii ndio system yetu inayofanya. Na vile vile tunajaribu kupanda, tunapanda mimea pia ili kuongeza efficiency ya treatment hasa kwa sababu tuna expect sometimes unaweza ukapata sludge ambayo yani kile uchafu kile kinyesi yenyewe wakati mwingine unapata uchafu wenyewe unachanganyika na heavy metals. Kwa hiyo ili kuhakikisha tunakuwa efficiency ya treatment tunaweka pia plants kwenye eneo hili. Kwa kifupi ndio tunafanya. Ni teknolojia ambayo tuna introduce na tunategemea itatusaidia sana kwenye maeneo ya pembezoni. Sababu challenge hiyo kubwa ni kufika kule katikati kwa sasa hivi. Hizi ni buffers ziko kwa ajili ya ile process niliyosema wale wadudu ambao hawahitaji oxygen na ndio maana tume seal. So hii ni anaerobic process. Kwa hiyo as it goes wanakwenda wana consume wale wadudu wanakula wao ili kupunguza energy. Organic matter inakuwa na energy kubwa sana. Kiasi kwamba ukidispose kule kwenye environment na effects kubwa sana. Tunaita eutrophication. Yaani ikiingia kwenye water bodies inapunguza hata kiwango cha jua kuingia ndani na aquatic, ndo maana wakati mwingine tunapata matatizo magugu maji kuwa mengi kwa sababu ya ile. Kwa hiyo unapunguza wana degrade ile energy iliyokuwa kwenye organic matters. Na wakitoka hapa sasa, tokea hapa, maana yake zile zote suspended soil zinakuwa zimebaki ndio zinapita kwenye chemba ile. As we speak kuna maji yanapita chini. Kwa hiyo process inafanyika hapa kwanza ni kufilter, kuendelea kuchuja lakini na kuexpose sasa kwenye oxygen. Kwa sababu ile oxidation process sasa ambayo ndio inaondoa zile harmful gases zote zinakuwa oxidized. Kwa hiyo maji yana flow, iko design kama yana flow kutoka kule paka mwisho kwenye chemba ile. Alafu yatahamia chemba ile, yata flow mwisho mpaka chemba ile, alafu itahamia, kwa hiyo inakwenda zigzag kujaribu kuweka retention time ya kutosha ile. Hapa tunaruhusu oxygen iwe contacted sasa na ile maji taka. Pamoja na process pia tunachuja, tunafanya filtration ndio maana isikokoto ili kuondoa zile suspended matter ambazo zimepenya huku ndani. Kwa maji yanapita. Yanapita huku. Yes. Kwa hiyo kokoto zimeweka juu ya ile maji. Ziko juu. Ziko kuanzia chini. Yes, of course. Kama nilivyosema hii pia. No, yes, tunaongeza mimea. Tunajaribu kupanda mimea kwa sababu pia unaweza kutegemea sludge inayokuja inaweza ikawa na chemicals na heavy metals. Kwa hiyo tukiweka mimea tunasaidia pre process ya kutreat maji kwa eneo hilo. Kwa hiyo haya sasa from here yanarudi huku. Yatakuwa spread hapa. Yanachujwa hapa. Yes, yanaendelea kuchujwa. Yanaendelea. Yes. Sasa final tuna take mwisho kabisa. Maji yanatoka utaona ni sasa haya ni safi. We expect ina mix standard sasa za kudispose kwenye environment or water bodies. Kwa hiyo sasa yanarudi tena yanakuja sasa hapa ndio yanakwenda. Hapa ndio yanakuwa channeled sasa. Kwa mfano wanatumia kumwagilia wametengeneza kisima chao hiyo migomba na hiyo wanamwagia kwa kutumia kwa maji ya ndio sasa. Kwa hiyo hapa gharama gani ambayo mnaingia hapa gharama ya kununua vifaa ni anything? Advantage kubwa ya system hii haihitaji external energy kabisa. Haihitaji external energy. Kwani ni investment cost ukishajenga tunategemea tu kama inafanya efficiently therele inakuwa ina faida zaidi kwa sababu byproducts tunazitumia kama mbolea na gesi. Lakini inaendelea kuwa biological na wadudu hawai planted wanakuja wenyewe na kinyesi pale na process inaendelea kwa hivyo hakuna external energy yote ambayo tunayo. Mfumo wa maji taka uliopo haukidhi mahitaji yaliopo. Hivyo DAWASA kwa sasa imekuja na mfumo mpya bora na wa kisasa wa kuweza kutoa huduma bora za maji taka kwa gharama nafuu karibu na makazi ya wananchi. Mpango huu ni mwarobaini wa uondoshaji na usafishaji maji taka hasa katika maeneo yenye wakazi wengi. Jiji la Dar es Salaam limekuwa likikua kwa kasi kadri miaka inavyozidi kusonga mbele na kadri maendeleo yanavyozidi kupatikana. Hivyo basi DAWASA imejipanga kuendana na kasi hii kama afisa mtendaji mkuu DAWASA anavyoelezea. Mji unakuwa
na unakuwa kwa kasi sana especially maeneo pembezoni. Kwa hiyo tumeamua sasa kuja na hii njia mbadala kutumia off-grid decentralized system ambazo kimsingi zinakwenda kuhudumia maeneo ambayo yako nje ya jiji la Dar es Salaam. Hapa tuko Tuangoma. Na huu mradi utahudumia Tuangoma yote na Kigamboni yote. Kwa kimsingi tunaposema tufikie 30% ya wastewater management katika jiji la Dar es Salaam, maana yake hizi ndio solutions zake. Kwamba tunakwenda kuhudumia wananchi wengi kwa kutumia off-grid systems. Na sisi kama taasisi, kama nilivyosema mwenyekiti wangu, ni kwamba tunakwenda kununua malori. Tunaanza na 4 kwa sababu ya gharama zake, lakini kwa mwaka ujao wa fedha tutaongeza ili hizi systems zifanye kazi kwa haraka zaidi na kwa maana ya kushusha bei kwa wananchi. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa DAWASA anaelezea umuhimu wa kuwa na mfumo mzuri wa maji taka kwa afya, ustawi na maendeleo ya wananchi. Kiacha huduma ya maji safi ambayo ni muhimu sana. Vile vile kuna huduma ya maji taka ambayo nayo ni muhimu vile vile. Sababu bila kuwa na utaratibu mzuri wa kutoa huduma kwa ajili ya maji taka, nafikiri mnaweza mkaelewa hali inaweza ikawaje, hali itakuwa mbaya sana. Kwa hiyo katika kuangalia ni utaratibu gani ambao unaweza kutusaidia katika kukabiliana na changamoto hii ya kutoa huduma ya maji taka, ndio ukabuniwa sasa mradi huu ambao kutakuwa na vituo hivi ambavyo vinajitegemea, vijaunganisha katika mfumo ule wa ujumla, mfumo mkubwa ule ujumla, kwamba watu wote wanaunganishwa katika mfumo, katika miundombinu ya ujumla ili kupeleka maji katika maeneo ambayo yamepangwa. Sasa dhana hii au mradi huu ni kwamba tunakuwa na vituo ambavyo vinajitegemea vyenyewe katika maeneo mbalimbali, ili iwe rahisi sasa kuweza kuhudumia wakazi katika maeneo mbalimbali, badala ya hali ilivyo sasa hivi ambapo inabidi maji taka yachukuliwe, yakusanywe, yapelekwe mbali kwa gharama kubwa. Sasa tunapeleka huduma hizi karibu na kwa wateja wetu, tunawahudumia katika maeneo ya DAWASA. Na mpaka kufika hapo ndipo tumefika mwisho wa kipindi chetu cha DAWASA na jamii. Asanteni na kwaherini. Huduma tumepata, pongezi kwa DAWASA kuboresha miundombinu na utendaji wa kazi. Mitambo ya kisasa, hakuna shaka, ni wajibu wetu mimi na wewe kulipa bili kwa wakati. Maji ni uhai, lengo ni asilimia 95 kwa kila kaya.